Sisi hatukubali hii interference ambayo Raila anatoa kule nje analeta watu kama yule Senator Coon na pia alikuwa ameleta yule ambaye anaitwa Obasanjo. Sisi tunataka ATWOLI aweze kupatiwa kipaumbele, aweze kuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwapatanisha viongozi hawa. Sisi tunajua ya kwamba hao watu ambao wanaletwa na Raila Amolo Odinga ni watu wa kukuja, hata sio kuleta amani, ni kuvuruga bado amani. Tuko na mzee mmoja ambaye anaitwa ATWOLI. Huyu mzee amekuwa akiunganisha nchi mzima. Sisi tunajua huyu ni mzee mwenye hekima, mzee mwenye heshima, mzee ambaye anaheshimika Kenya nzima na dunia mzima. Mambo ya Obasanjo, Obasanjo amefanya kazi yake, tunamheshimu sana, lakini si atulie kwake nyumbani eh? Huyu senator amekuja kutoka Amerika. Sisi hatuhitaji Amerika eh? Kenya tunaweza tatua masuala yetu sisi wenyewe. Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, Secretary General Nakuru Business Coalition. Hii ni muungano ya wafanyabiashara, wale wa matatu, wachuuzi wa kuzunguka, wale wafanyabiashara pale sokoni, wale wa kubeba mizigo, wale ambao ni wabeba, wale ambao pia wanafanya pale top market, bus stage na katika maeneo mingi katika kaunti ya Nakuru. Na siku ya leo tumekuja mahali hapa, hakika kama vile ambavyo wahenga wanasema ya kwamba mzee akiwa amekaa chini huwa anaona mbali kuliko kijana ambaye amekaa juu ya mti. Tunaona kwamba kuna kiongozi katika taifa la Kenya ambaye amekuwa kipuuziliwa mbali, ako na ushawishi mwingi. Tunaomba kwamba serikali iweze kumpatia jukumu la kipao mbele Francis ATWOLI ambaye ni Secretary General ya wafanyikazi. Tunaona kwamba Francis ATWOLI kutoka wakati ule ambapo ni wa zamani amekuwa akitetea wafanyikazi, kutoka wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru na sasa katika wakati wa hata wa Ruto. Tunaona kwamba huyu ni kiongozi ambaye amekuwa akitetea wafanyikazi, na tunaona kwamba ni kiongozi ambaye amehakikisha kwamba wafanyikazi hawadhulumiwi. Ni kiongozi ambaye hawezi hongwa, ni kiongozi ambaye anajitolea muhanga hata mali yake kuweza kuwatetea wafanyikazi. Na siyo kiongozi kama huyu ambaye ni Raila Amolo Odinga ambaye tunaona kazi yake ni kuvuruga nchi na kusababisha maafa na uharibifu wa mali. Jambo ambalo limetuleta mahali hapa ni kwamba hii mambo ya bipartisan talk kati ya Kenya Kwanza na Azimio, sisi hatukubali hii interference ambayo Raila anatoa kule nje analeta watu kama yule Senator Coon na pia alikuwa ameleta yule ambaye anaitwa Obasanjo. Sisi tunataka ATWOLI aweze kupatiwa kipaumbele, aweze kuwa katika mstari wa mbele kuweza kuwapatanisha viongozi hawa, kwa sababu hata tukileta wageni kutoka nje, watu kama kina Senator Coon na kama vile ambavyo pia yule Obasanjo, tutaanza kugaramia mambo mengi kwa mahoteli, kuweza kugaramia mali watalala na allowances. Hatutaki hivyo. Ukweli usemwe, na hii lazima tutasema hapa, ni ya kwamba ATWOLI kama sio ATWOLI, Raila zile kura alizopata katika maeneo ya Busia, katika maeneo ya Kakamega, katika maeneo ya Vihiga na Trans Nzoia hangepata. Na inamaanisha kwamba ATWOLI sasa vile amerudi katika serikali ya Kenya Kwanza, amekuja na kura zote za Busia, amekuja na kura zote za Kakamega, amekuja na kura zote za Vihiga na amekuja na kura zote za Waluya za Trans Nzoia. Na tunajua kwamba sio watu kama kina Oparanya. Oparanya sasa is a toothless bulldog. Kwa hivyo tunaomba kwamba viongozi waweze kufuata mtindo wa ATWOLI. Jambo ambalo pia tunafurahia ni kwamba kupitia ushawishi wa ATWOLI, tunaona kwamba kuna magavana ambao wamekubali kuunga mkono serikali. Tunaona kama gavana wa Kakamega ambaye anaitwa Fernandez Baraza. Tunaona kama gavana ule wa Otochilo wa Vihiga. Tunaona kama gavana wa Trans Nzoia anaitwa Natembea. Wamekubali kufanya kazi na serikali kwa sababu ya ATWOLI. Kwa hivyo jambo tungependa kuambia ni kwamba sisi tunafuata ATWOLI kama vile ambavyo anavyotuongoza. Hatutaki bipartisan talk zileto mahali hapa kupitia wazungu, kupitia yule ambaye ni Mnigeria ambaye ni Obasanjo, tunajua ni rafiki ya Raila, bali tunataka kwamba serikali ya Kenya Kwanza iweze kuheshimiwa. Sisi tunakuomba ATWOLI, tafadhali wacha kunyamaza. Toka katika mashimo ile ambayo uko hapa, chukua mstari wa mbele, chukua kipaumbele, kuja katika haya mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio, kwa sababu wewe ni mshawishi mkubwa. Kama sio wewe, hata Raila zile kura alipata hangepata. Na tunajua kwamba kama ungekuwa upande wetu tungemshinda asubuhi na mapema. Kwa hivyo tafadhali, Francis ATWOLI, kuja upande wa kupatanisha wa Kenya, kwa sababu sisi hatuna imani na hawa wazungu ambao wametoka nje, wala huyo Obasanjo kutoka Nigeria. Kwa majina ni Peter Njoroge Njuhi, mimi ndio chairman wa Investors Nakuru County. Na mimi nikiwa kama chairman wa Investors, sisi tunashangaa,
tunastuka na tunaona mambo hayaendi jinsi ambavyo inavyotakana kwenda. Kwa sababu tumeona majuzi tu tumeona tumeletewa mzungu hapa Senator Coon, tumeona Obasanjo amekuja na hawa watu ambao wameletwa katika Kenya, sisi tunajua sio watu ambao wakulete amani. Hawa tu ni watu ambao wamekuwa vibaraka wa kupelekwa mahali ili wakuja watumie pesa ya serikali, na sisi tunajua hakuna pesa katika nchi yetu ya Kenya ambao ni ya waste ama ni ya kutupa. Sisi tunajua ya kwamba hawa watu ambao wanaletwa na Raila Amolo Odinga ni watu wa kukuja hata sio kuleta amani, ni kuvuruga bado amani. So kitu ambao tunaomba ni kwamba tuko na mzee mmoja ambaye anaitwa ATWOLI. Huyu mzee amekuwa akiunganisha nchi mzima. Huyu mzee ameunganisha kila mahali katika nchi yetu ya Kenya. Na huyu mzee tungeomba aweze kutumika ama aweze kupewa kipao mbele, aweze kufanya kazi na wale ambao wanataka kufanya. Badala bipartisan tuweze kuweka ATWOLI. Na tunajua ya kwamba jinsi tumeona amefanya upande wa Western, ameenda kwa anatembea, amekuwa kwa Fernandez, na amefanya kazi kubwa sana kwa sababu huko kwote ameshikanisha Waluya. Hata hapa bado sisi tunajua ya kwamba Kenya nzima ATWOLI ako na ushawishi mkubwa Kenya mzima, ameweza kukua mkubwa wa wafanyikazi Kenya nzima, na tumeona kazi ambayo amefanya, kazi dakika hii ambayo inaonekana na dunia mzima. Huyu ni mzee ambaye ameheshimiwa na dunia mzima kwa sababu ya ushawishi wake mzuri, kazi amefanya vizuri, na tunajua ya kwamba ataweza kusaidia nchi yetu ya Kenya. Pia sisi tunajua ATWOLI atakapoingia mahali pale, mapatano ambayo yanatakana kupatanishwa between Azimio na Kenya Kwanza, tunajua itakuwa shwari na tunajua mambo itakuwa sawa, kwa sababu sisi tunajua huyu ni mzee mwenye hekima, mzee mwenye heshima, mzee ambaye anaheshimika Kenya nzima na dunia mzima, na tunajua ya kwamba huyu akipewa hiyo kazi yeye ataweza kuifanya kwa ustadi. Huyu ni mzee mwenye akili mzuri na busara mzuri. Asanteni. Kwa majina naitwa Esther Waithira Mungai, mimi ni kiongozi wa wamama katika Nakuru County, na ningependa sana kuhimiza mzee Francis ATWOLI ambaye ni secretary general wetu Kenya mzima akuje asaidie wamama. Hii wakati tumekuwa na maandamano ya huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, sisi kama wamama tumekuwa na shida mingi sana. Sisi kama wamama mmeona tukiuliwa watoto. Watoto wetu ndio wameuliwa. Sisi kama wamama tuko na uchungu sana sana sana. Sababu ujue uchungu wa mama wa mtoto ni mama mzazi. Sisi kama wamama tunajitokeza kuomba tu kiongozi wetu, mzee wetu ambaye ni Francis ATWOLI akuje aingilie kati. Venye ali join serikali tunafurahi sana. Saa hii akona wakati mzuri, anaweza simama kushikanisha hata serikali hii yetu, aingilie katika hii maongeo, aweze kusimama kama mzee, aweze kuwashikanisha Raila Amolo Odinga na rais wetu bwana William Ruto, aweze kuwashikanisha ndio nchi yetu ikue na amani. Sisi tunasema palipo wazee haipaharibiki neno lolote. So tunamuaminia na tunamuomba ya kwamba Francis ATWOLI, tungeomba hata appointment na wewe. Tukae chini utueleze tu na utushauri sisi kama wamama. Asanti sana. Kwa majina naitwa Steven Mwanda, kiongozi wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Hii issue ya maandamano imetuma sisi kwanza watu wa bodaboda tumeathirika sana. Watu wetu wengi saizi wana survive na loan. Na hizo motorbike unajua wale wametupea the finanza wanakimbiza watu wetu sababu ya hiyo issue ya maandamano. Sisi kama watu wa bodaboda tumeumia sana. Wenzetu wengi waliweza hata kupoteza pikipiki zao, wengine walipoteza maisha. Hii issue ya partisan talk, sisi kama wa Kenya tunaaminia viongozi wetu. Hakuna jambo wanaweza shindwa. Ukiangalia kama nje ya Ethiopia kumekuwa na changamoto, ni viongozi wetu wa Kenya. Ukiangalia kule Congo tumekuwa na shida, ni wa Kenya wameenda kutatua. Ukiangalia hata hii vita ya wakati inaleta shida Rwanda na Congo wanazozana, Kenya imekuwa mstari wa mbele. Na tujaanza sasa hii nje kama ya Kenya. Ukiangalia wakati kulikuwa na shida Sierra Leone, Kenya imeenda kule imejaribu kutatua. So viongozi wetu katika nje ya Kenya wanaweza kutatua masuala yao. Hatuhitaji mgeni akuje atutatulie shida. Hii mazungumzo inaendelea Kenya Kwanza na Azimio. Sisi tunaamini tuko na viongozi Kenya ambao wanaweza fanya hii kazi kwa njia nzuri bila kukuwa na gharama yoyote kutoka nje. Mzee ATWOLI amekuwa frontline kuunganisha wa Kenya. Mzee ATWOLI si mzee ATWOLI tu bure. Yeye ni vice president wa labor the whole world. Yeye ni president wa labor the whole Africa.
East Africa ukuja hapa Kenya. So si mtu mdogo. Ni mzee amejaribu kuleta watu dunia mzima pamoja. Wafanyakazi amekuwa akitetea maslahi yao. Hata sisi tunaamini hii Bipartisan talk ATWOLI akikuja kati yao wataelewana, sababu upande wa serikali amejoin, anajuana nao. Upande wa Azimio amekuwa kule aliwatafutia kura. So akikuja pale najua atampea heshima na ataweza kuunganisha wa viongozi kwa njia ya haraka. Sisi tunajua hapa ni mambo ya vyeo ni mingi inasumbua. ATWOLI anajua hii mambo, amekuwa kwa siasa miaka mingi, amekuwa frontline kutetea wafanyakazi miaka mingi, ni mtu ako experience. Sisi tunaomba serikali ya Kenya Kwanza kama inatusikia na inasikia Manoti TV waweze kupea ATWOLI nafasi aweze kuwa hiyo bombers, akuwe frontline kuunganisha hao viongozi. Yeye akikuwa pale chini ya wiki moja tunajua hii mambo itakuwa imeisha na tutarudi, watu watarudi barabara tena, watu watapoteza mali yao, watu watafunga biashara kwa kuhofia. So serikali ya Kenya Kwanza, peeni mzee ATWOLI na wazee wenzake hii kazi, waweze kuwa frontline kuunganisha wa Kenya venye wamekuwa wakifanya kutoka kule nyuma. Sisi tunaomba ATWOLI apewe hiyo nafasi. Mambo ya Obasanjo, Obasanjo amefanya kazi yake tunamheshimu sana, lakini si atulie kwake nyumbani. Huyu senator amekuja kutoka Amerika. Sisi hatuhitaji Amerika. Kenya tunaweza tatua masuala yetu sisi wenyewe. Kama ni msaada wa pesa ni sawa, tungemhitaji, lakini sisi ni mambo yetu ya ndani. Hii ni issue inaweza tatuliwa internal na viongozi wetu kiongozwa na mzee ATWOLI. ATWOLI apewe nafasi aweze kukaa na hao viongozi chini waweze kutatua hii shida. Hii ni shida kidogo tu na Wakenya wenyewe wanaijua, wanaweza itatua. So mimi ninaomba serikali Kenya Kwanza kama inasikiza ipe ATWOLI nafasi. Na ATWOLI wewe naye kama unatuona, tunahitaji tukae chini, hata sisi tukupee mawaidha yetu kama vijana venye tunaumia uweze kutusikia. Asante sana. Haya, kwa majina naitwa Bernard Kuria Mushina. Mimi ni mkaaji wa Nakuru. Ningependa kusema mimi kazi yangu yenye mimi nafanya, mimi ndio nimesimamia mabeba pande ya soko. Na wakati tuko maandamano huwa tunaumia sana. Hata hakuna kazi tunafanyaga, wengine wanaenda mguu na wanaenda mbali. Sasa ningependa huyu kiongozi wetu Francis ATWOLI, sijui niseme siku gani anaweza kuja hapa tumuone na tukiongeaga na yeye kuhusu hii maneno, sababu hii maandamano imetuumiza sana. Ningetaka hata Kisumu, Kakamega, Busia, Nairobi, hata pande hiyo ya Kiambu, mabeba wote hata vijana wote wenye wanafanya kazi pande hiyo waige mfano ya ATWOLI. Asanteni sana.